Chefu. Asa kumbe nifanya nini? Yaani wewe njia nzima unapita unapenzika na huyo mke wako. Mimi nifanya nini? Nimekaa, nimejipumzikia, naendelea mkeni mtanikuta. Ah, sikiza bana, hebu nyanyuka. Ngoja nichukue. Nyanyuka bwana, hebu njoo. Babu wewe mwache akae bana mume wangu. Nani huyo Mungu? Mungu huyo atondoke. Usikae bwana, njoo. Nataka nishike ni watu wawili. Babu wewe nitakujaribu wazi. Kumoja yeye. Asa nikanajiuliza siku zote ndugu yangu unakonda sababu nini? Kumbe tatizo lenyewe ndo hili. Tatizo ndo hilo kaka, wake wawili, wote wana mimba, wote wana gubu. Hivyo haipiti dakika mbili wanagombana. Nitanenepa kwa raha gani? Da, ni mtihani mkubwa sana. Yaani huo ni mtihani. Sema ni kazi ndogo sana. Mimi babu yangu ashe kupitia katika kipindi hicho hicho. Kuna mchezo aliufanya huo, walinyoka wenyewe. Kitu gani hicho? Bwana wewe, unaniambia nikifanya hivyo nitafanikiwa? Niamini mimi. Ikishindikana hichi kitu. Babu, mimi ninakupa hela yoyote unayohitaji, lakini mimi na uhakika 100% utakapofanya hili jambo watakaa sawa. Yaani kwanza siku hiyo wewe utaona tu anakaa kwenye mstari straight. Basi ngoja. Hili swali mimi nakuhakikishia kesho lazima nilifanye kesho. Kweli? Kesho lazima nilifanye. Basi haina shida. Twende sasa kule kwa yule bosi. Ah, lile shimo lile. Alafu ni kwanisha sawa ile hela tunachimba. Twende tu. Njoo afu. Wewe umekuwa nani nyang'aa wewe? Full stop. Full stop kitu gani? Usinipigie makelele usije kanitolea mimba. Kwa mimba gani babu? Mimba fuko hiyo. Afu mwanamke mchawi wewe. Mchawi kitu gani? Unajaonaga tu unajipindisha sana kwangu. Sasa nakwambia hivi mimba yangu haitoki. Na mimi nikisiki singoki bibi yangu. Ah. Utajijua mwenyewe kwa taarifa yako ni babaishi mbwa wewe. Yaani ninakutafutia siku wewe ni kunyoosha wewe. Wewe. Sasa utaona bwana wewe atakapotoka nje atakavoni please mimi mke wake mpendwa. Sio wewe takataka. Yaani wewe sijui unajikutaga nani katika dunia. Ndio nataka nikuonyesha kwamba huyu bwana ananipenda vipi. Atakavyotoka hapa atakavyokusema wewe. Atakavyokusema. Eh, pua lote litashuka hiyo. Mume wangu unaniumiza masikio vipi tena? Unataka kuku au? Yes, nagombana kisa kitu hichi kisa ambacho akiongei. Sasa mimi leo naikata hii. Mume wangu subiri basi. Maana unaikata. Sasa unaikata mimi tunapata utamu. Naikata. Bana mbea usubiri basi bwana mume wangu. Sisi mnagombana kila wakati. Yote tumegombana. Nasemaje? Nyinyi mnagombana kila wakati kwa sababu yangu. Sasa mimi naikata. Usikate mume wangu. Hamtaki nikate. Mume wangu kikata si utamkata wapi? Kama hamtaki nikate, nataka mume ndani maelewano yawe kukumbatia nini? Mume wangu mimi kumkumbatia huyo bwana nikakukumbatia ule nani lio ulaju. Kumbatia nini? Bwana kumbatia matakataka huko. Sasa sikumkumbatia. Ah, basi mimi nakata. Kumbe mnabishana. Bwana ni kuje ni kukumbatia. Hivi kinachokushindwa wewe kujisogea hapa kitu gani? Mnabishana. Mume wangu baba. Basi baba. Eh, mnatakiwa muwe kama hivyo. Haya, ngeni wote ndani.